Always welcome and welcome again. Jina langu ni Miss Masao na siku ya leo nitaonyesha jinsi ya kutengeneza kisamvu chenye utumbo. Kisamvu kitamu kilaini cha utumbo cha kutumia blender. Asanteni sana kama umeclick kwenye video hii. Please don't forget to like, comment and share. Please naomba usisahau pia kusubscribe na pembeni kuna kikengele ambacho naomba ukibonyeze ili uweze kuwa notified muda wote nitakapokuwa na post, which is Mondays and Friday. Utaanza kabisa kwa kuosha utumbo wako na kusafisha vizuri, kisha kama mimi hapo nilivyofanya, then nikaeka katika sufuria yangu ya pressure cooker na nikaenda kwa kwenye pressure cooker. Kama hauna pressure cooker unaweza ukaubandika kwenye sufuria yoyote, kwenye jiko la either jiko lako la mkaa, jiko la gesi, whatever you have. Alafu nitauchemsha mimi kwenye pressure cooker kwa muda wa dakika 18 na baada ya hapo sasa nitautoa ili kuendelea na process nyingine. Cha kwanza kabisa kwenye blender yako utaweka vitunguu saumu vya kutosha. Baada ya kuweka vitunguu saumu vya kutosha utaweka kisamvu chako. Kisamvu changu mimi ni kisamvu cha 500 tu, kwa sio kisamvu kingi sana. Ila pia utumbo wangu ni utumbo kilo 1. Mahitaji yote nitaweka katika description box below, ninaomba uangalie ili uweze kujua unahitaji nini kabla ya kuanza kutengeneza kisamvu chako. Baada ya kuweka kisamvu chako kwenye blender utaweka maji ya kutosha ili uweze kukiblend. Na utakiblend paka ambapo utaona kwamba kina faida. Kama unataka kiwe kilaini sana au kama unataka kiwe kia mido, yani kisiwe kilaini sana. Mimi sikutaka kiwe kilaini sana. Baada ya kukiblend sasa tutaenda katika process inayofuata. Baada ya kisamvu chako kuwa tayari sasa utachukua sufuria yako, utaiweka jikoni, utawasha jiko lako. Sasa hapa ni kwa wale ambao wanatumia pressure cooker. Lakini kama ulikuwa tu unachemsha utumbo wako kwenye jiko la kawaida, utaendelea kuchemsha, hakikisha tu una maji ya kutosha, ndipo utaendelea na step inayofuata. Utachukua jina moto kijiko kimoja kikubwa kwa utumbo kilo 1 utaweka. Baada ya kuweka jina moto yako utaongezea maji, alafu utafunikia sasa ili ichemke vizuri. Hakikisha umeweka maji ya kutosha, utafunikia ichemke. Kisha chemka sasa ndipo tutaleta kisamvu chetu, tutakiweka sasa juu ya hii utumbo wetu. Kama hapo mnavyoona utumbo wangu tayari umeshachemka. Nitachukua sasa kisamvu changu nitakiweka. Mind you, huu utumbo ulishaanza kuchemshwa, kwa tayari umeshaanza kulainika, hautakuwa mgumu kama kisamvu. Kwa tutaweka kisamvu chetu kama hivyo mnavyoona hapo juu yake, then na chini tutakiongezea maji kidogo, tutakifunika kiive kwa muda hata wa lisali 1 au masaa 2 mpaka pale kitakapokuwa kimelainika. Ukikisaga kisamvu chako muda mrefu kwenye blender kitawahi kuiva, lakini ukikisaga tu kwa wastani kitachukua muda mrefu zaidi pia kuiva. Na pia naomba msisahau ku like, comment na kushare. Pia msisahau kusubscribe, na kama haujaona ile kengele pembeni baada ya neno subscribe kuna kengele, naomba uklik kwenye hiyo kengele alafu ubonyeze all ili uweze kuwa notified muda wote nitakapokuwa na post, which is Mondays and Fridays. Na pia nimeanzisha new series which is called Street Food Mondays. Asanteni sana na tuendelee kuangalia video yetu. Ukisha kuiva katika sufuria safi utaweka mafuta ya kutosha, then utaweka vitunguu vyako, utaanza kuvikaanga vitunguu mpaka pale vitakapoanza kuwa brown, ndipo tutaweka carrots pamoja na hoho zetu. Carrot pamoja na hoho zetu zikishalainika, tutachukua nyanya zetu tutaziweka na zenyewe tutazikoroga vizuri kabisa, tutaziacha ziive na ziweze kulainika kwa muda kama wa dakika 5. Baada ya hapo tutarudi kwa ajili ya kufanya step inayofuata. Baada ya nyanya zetu sasa kuiva, tutachukua kitunguu saumu tulichokiponda pembeni, na pia nina video huko chini ambayo nimeonyesha jinsi ya kutengeneza kitunguu saumu ili kiweze kukaa kwenye friji kwa muda mrefu, kurahisishia wewe katika upishi wako. Naomba angalia huko chini utazikuta, na pia kuna video nyingi sana. Baada ya kuweka sasa kitunguu saumu chako, utakoroga vizuri, then sasa tutaweka ile kisamvu pamoja na utumbo ambao tayari tulikuwa tumeshauchemsha. Kama unavyoona hapo ukishachemka, ukishaiva unabadilika hadi rangi. Jamani, this recipe is the best. Naombeni muende mkajaribu hii recipe from the beginning to the end, alafu mtakuja kunipa results. Kisamvu chako will never taste the same ever again mkitumia hii recipe. Kwa baada ya hapo tutachukua sasa
Kisamvu chetu tutakichanganya vizuri na nyanya, tutakikoroga vizuri, then tutakiacha kianze kuivia na kuchanganyika na hii nyanya, then tutarudi kwa ajili ya step ya mwisho. Baada ya kisamvu sana nyanya kuwa zimechanganyika vizuri, tutaweka nazi. Mimi nimetumia nazi ya Azam, nazi yangu pendwa, nimetumia pakiti 2 za nazi. Kwa nitaweka pakiti ya kwanza, nitaacha na yenyewe iweze kuiva vizuri kama muda wa dakika 5-6, then nitamalizia na pakiti ya mwisho. Na pia mind you, unaweza ukatumia karanga pamoja na nazi. Kwa kama una karanga unaweza kutumia. Mimi sikutumia kwa sababu mtoto wangu ana allergy na atakula hicho kisamvu, kwa kitamdhuru kama ningetumia karanga. Ila ukitumia karanga pia jamani, go try. Nendeni mkajaribu kutumia karanga pamoja na nazi. Au tumia, just mix karanga pamoja na nazi. Guys, kisamvu chako will never be the same. Kisamvu chako will never be the same. Trust me. Naombeni mkajaribu hii recipe. Kwa baada ya nazi yangu hivyo nitaacha hivi kwa muda kama dakika 5, then nitaweka nazi nyingine na yenyewe nitaacha hivi kwa muda dakika 5. After that, kisamvu chetu kinakuwa kiko tayari. Angalieni hicho kisamvu, is just the best. Kwa kukiangalia tu just know kwamba this is the best kisamvu. Sasa kama unataka chako kiwe kilaini zaidi, unakiblend zaidi and you get the best results. Nina video nyingine uko 2 za kisamvu, za recipe za kisamvu, moja ya nyama, moja ni kisamvu plain. Naombeni pia mkaangalie na hizo ili muone the improved way of making kisamvu. Asanteni sana kama mmeclick kwenye video hii. Naomba msisahau kusubscribe sababu najua wengi wenu mnaangalia video zangu hamja subscribe. A chunk of you have not subscribed. Please naomba usubscribe. What are you waiting for? Pia on Mondays nina videos za street food Mondays. Naombeni msisahau kusubscribe, msisahau kulike, comment na kushare kwa wapendwa wenu. Nitakuwa naonyesha different street foods that we have in our local places. Asanteni sana. I love you all. Thank you for supporting. Naomba pia mzidi kusupport na msisahau kunifollow Instagram. Natumia the same name, Miss Masao. See you next time, lovies. Bye bye.